kwa sababu sisi ni wangwana. Sisi kitu hatupendi ni usaliti. Ukitusaliti tutakuchukia. Na yule alisaliti William Ruto na hakuwa mtoto wetu, lakini tukaona ni mbaya kwa sababu hatupendi usaliti. Tukasema huyu mumesaliti huyu. Huyu mnaangaisha. Huyu mnadharau. Huyu ndio tutainua, ndio tuoneshe nyinyi hatupendi usaliti. Na hiyo tukafanya. Na pale sisi tuko kwa President William Ruto, tunangoja siku hii inakuja. Tumalize. Hatuna shida sisi. Sisi tukipenda mtu tumependa. Tukikataa wewe tumekataa. Hii mzee akitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi. Hapo Nyandarwa. Akaniambia wewe wewe kwanini utaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumze. Mimi nikaamka na kumwambia mimi siogopi mazungumzo. Ile mtu unaogopa ni wewe. Kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu. Ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu. Umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye umemchanganya amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mbaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ngamo nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yoyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalia akaribia rais?